Sema kila roho. Kama wanawake wapo, hebu ongeze sauti. Sema kila roho inayosababisha kila siku ni huzunike, kufa kwa damu ya Yesu, kufa kwa damu ya Yesu. Kila roho inayosababisha huzuni kwenye maisha yangu, kufa kwa damu ya Yesu. Inua sauti yako mwenyewe sasa. Kila roho yoyote ile inayoinuka, kila roho inayosababisha kila siku huzunike, haya mapepo yanayosababisha kila siku uwe mtu na huzuni, haya mashetani yanayoleta huzuni kwenye maisha yako, huzuni kwenye biashara, huzuni kwenye ndoa, huzuni kwa wanao, huzuni za misiba, huzuni za kufirisika, huzuni kwenye kanisa, kila roho, mitandao ya kuzimu inayosababisha huzuni, huzuni, kufa kwa damu ya Yesu. Hutaweza tena mwaka huu kwa damu ya Yesu. Maadui zangu mnaoleta huzuni, hamtaweza mwaka huu kwa damu ya Yesu. Nani wewe unayeleta huzuni? Nani wewe unayesababisha huzuni? Huzuni itokee, kufa. Da! By fire. Da! Ropatia. Lisha daro koshika. Kuzimu unayesababisha huzuni. Kuzimu unayeleta huzuni kwenye maisha ya watu, hutaweza mwaka huu. Teketea kwa damu ya Yesu, teketea kwa damu ya Yesu. Kila roho inayosababisha huzuni kwenye maisha yetu tunaisambaratisha kwa damu ya Yesu. Huwezi, huwezi, huwezi. Ripari koya lesha tadada limosha taka ripashia risakia lirosha baya lishika taya lipaya sia orasaka. Tawanyika pande zote, tawanyika pande zote, tawanyika pande zote, tawanyika pande zote. Kila roho inayosababisha huzuni kwenye maisha yako, mapepo, mitandao ya kuzimu iliyojipanga kukuletea huzuni, mitandao ya kichawi inayoleta huzuni kwamba mwaka huu utalia tena, hautalia tena, sambaratisha kwa damu ya Yesu. Huwezi shetani, huwezi, huwezi, huwezi kwa damu ya Yesu. Tunakushinda kwa damu ya Yesu. Yes Lord. Katika jina la Yesu. Sema damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu. Sasa tunageuza maombi. Mungu asababishe mwaka huu mambo yatakao kuletea furaha. Huzuni igeuzwe furaha. Kilio kigeuzwe kicheko. Huzuni igeuzwe furaha. Huzuni igeuzwe furaha. Kilio kigeuzwe kicheko. Sema Bwana Yesu, nifanyie mambo yatakaoniletea furaha ya kila siku. Chama tena. Aha. Ndio. Furaha. Furaha. Amani, ushindi kwa jina la wangapo wanaamini.